Sisi tuko hapa kumuombea dua gavana wetu wa Lamu County Bwana Isa Timami. Sisi tuko hapa kudhihirisha hisia zetu za ndani na za dhati kwamba sisi tuko na yeye. Sisi tuko hapa hatuoni aibu kwamba tumesimama uwandani twatangaza hisia zetu, imani zetu na gavana wetu ambaye serikali yetu imembandika tuhuma ya kuwa yeye asimamia mauaji ya halaiki. Hatuoni aibu kunena huyu ni gavana wetu, kama vile hatuoni aibu kuwa na rais Kenya na naibu wake uko mahakamani na dalili za wathibitika. Hatuna ukabila, hatuna dini. Twainua sisi viongozi wa dini, mwito wetu kwa makasisi, mapadri, viongozi, tukaini chini, tuihandle hii situation, tuwapoze watu wetu, lakini serikali tension inaounda haisaidii security. Haya mewambia mimi Juma. Hizi tension wanazoziunda ni mbaya kwa security, si mbaya kwetu. Kwa sababu kukiwa na tension hizi kutapenyeza watu wengi. Na sisi tutafunga mato. Na sisi tutafunga mato. Na kikilia tutapiga nini? Kusi. Lakini mkiwa mataka tusifunge mato, tusipige kusi, tueni wa Kenya pamoja. Njoni tukaini tini tuzungumze na tuwekeane mipaka.